tutafute nini mali paku. Sesi tuchukua mtoto. Sesi. Sesi. Tachukua mtoto. Utamchukua? Mwambia kudu. Zitu. Kani hivyo mpeleke mpatia kwa mama yake kama unawati. Sasa unakashiki vizuri bani. Aje. Tunaona taka meanza kubweka juu koneshi simu. Kapeleka kwa mama yake. Utakapeleka kwa mama yake ama utakaa na kenyewe. Pale. Utampeleka kwa mama yake. Hata ujajua kanaitwa aje sasa. Njoo uliza mama yake kanaitwa aje. Thank you.